Iko moja utamuona Bwana. We mgonjwa naomba uvumilie. Siku moja utamuona Bwana. Mama moja yule Musamalia. Siku moja utamuona Bwana. Mama moja yule Musamalia. Siku moja utamuona Bwana. Mama moja yule Musamalia. Yeko moza limu wana buwana. Siku moza limu wana buwana. Umilia kama Zakayo. Yeko moza utamu wana buwana. Umilia kama Zakayo. Siku moza utamu wana buwana. What God can do? No man can do. Pass. TV yake tumependa sana. Na tunaomba na yeye TV yake sana. Nimeona amekusalimia. Amenisalimia kabisa na pesa ya soda. Eh, amesema atakuja Nyanza. Asante. Sasa tunashukuru sana. Tunaomba kabisa mzee afike Nyanza.